Tulifikaje baba? Australia Got Talent kata mwaliko wa Australia kwenda Australia na tukafanya audition. Kwanza kabisa tukafanya audition na vile vile namshukuru Mungu kwamba tukapita kwenye audition. Wale walituona kupitia Facebook. Yeah, baadhi ya video mazoezi yetu kwa tukifanya mazoezi basi tunarusha kwenye Facebook. Kwa hiyo wale wakatuona wakasema vijana wanafaa. Okay. Yeah. Aha, mmepata good buzz. Sijui inaitwaje kwa Kiswahili. Lile mlo maana wengi wakiminywa ile ndio wamevuka. Yaani ile ni hatua gani? Ile good buzz kwanza kabisa ukipata good buzz msanii ambaye alopata good buzz ni cheo kikubwa cha usanii duniani. Kwa maana wewe umetunukiwa cheo kikubwa duniani kwa maana una nafasi kubwa ya hata kama ulikuwa unafanya michezo yako labda ulikuwa lakini kwa sasa hivi wewe ni msanii mkubwa. Na vile vile kuna washindani wengi ambao wanashiriki ile michezo lakini kuna wale waliokuwa top. Kwa hiyo ukipewa good buzz kwa maana wewe uko topu. Aha. Kulingana na wale wasanii ambao mlikuwepo. Ina maana ya kwamba mnavuka hatua nyingine? Hatua nyingine. Ambayo ni nusu finali. Nusu finali. Nusu finali. Yeah. Yeah. Ambao mtakutana na mataifa mangapi labda? Yako mataifa mengi ulimwenguni. Kuna mataifa mengi ambayo yanashiriki. All over the world yanashiriki pale. Ya. Kwa nini mlemwa kuja na style yenu ile ya sarakasi? Unajua inatisha. Ndio maana yule dada ame yaani tamani hata kupasuka. Naam. Watu wote walishtuka. Yaani mlipata nguvu ya aina gani kuja na style kama ile ambayo mmeamua kuchagua? Ile ni style ipo na tumejifunza, tumeona kidogo tuje na utofauti kwa sababu na imani kabisa Watanzania wengi au wa nchi jirani Afrika, around Africa, around hata Ulaya huko wanafanya michezo. Lakini ni hatari sana. Kusema kweli ni hatari. Nyuma wakati uoni umebebelea binadamu, ungedondoka. Na wewe ndio ulikuwa umembeba mzio, sio? Mimi ndio nilombeba ndio. Ah, eh. Nikijeba. Tarehe 16 ndio ilikuwa michuano ya mwisho, sio? Yes. Ya mwezi huu wa 10, sivyo? Mwezi wa 9 ulikuwa. Mwezi wa 9 ulikuwa. Aha, kwa hiyo ilikuwa ni mwezi wa 9. Mwezi wa 9. Ah, okay. Ambayo zote zilikuwepo double. Tuko kuna Australia Got Talent na vile vile kuna France Got Talent. Na vile vile kuna Romania Got Talent. Zote mnashiriki. Zote tunashiriki. Zote. Kwa hiyo Australia ndio ilikuwa ndo TV yetu ya kwanza kushiriki michezo kama hiyo. Hongereni sana. Mnajisikiaje sasa hivi na trend? Vizuri sana. Aha. Tunajisikia vizuri sana. Inawapa matumaini gani ya kazi mnayoifanya sana? Kwa maana inatuaminisha kwamba tutafika mbali kwa kupitia sanaa hii ya sarakasi. Asante ongereni sana. Asante. Sasa mimi naogopa mwanzo. Unaogopa? Yaani kwa kweli hata mimi nisigalgalia. Nashindwa niwaambie mfanye au mfanye lingine ambalo kwanza hamtonipasua roho yangu. Hapana, usiwaze. Kipo ambacho mtaweza kufanya ambacho hamto. Yep. Eh? Yep, tunaweza kufanya. Mfanyeni wakati ngoje mwanzo nifumbe macho. Fanyeni kama hivyo naogopa fanyeni mimi naangalia. Sawa. Eh. Ngoje tuoneshe kidogo tu lakini. Haraka haraka sekunde chache kidogo. Hizi mic zangu naomba ni tu. Eh. Yako inabonyezeka. Eh, inabonyezeka specific hiyo. Nataka tuoneshe kidogo kwenye ngazi. Ah, usiruke ruke ndugu yangu. Na hapo inatosha, sawa. Kidogo sana, angalau kwa sekunde 2-3 hivi. Ehe. Naam, na hivi ndivyo ambavyo pia tunaondoka tukikuacha na Ramadan Brothers. Ambao wanaweka mbombo zao. Haya mambo mimi nilikuwa nikitazama Ivona na nadhani ni mambo ya kuigiza lakini kumbe ni matukio ya kweli. Naam. Na ehe, unataka kumbeba? Simtavuka mpaka juu mtuvunjie studio jamani. Haya. Unaweza kuchuchumaa naye? Kukaa. Eh. Yeah. Haya. Kaa naye chini na kumalizia hiyo mzee yenyewe. Aya, asanteni sana.